Africans ndio wenyeji wa mchezo, wanasema utachelewesha tarehe ya harusi, lakini si mwisho wa siku, bi harusi ataolewa na atakwenda kwa mmewe. Kwa hiyo tarehe ilisogezwa mbele, hatimaye inafika Jumamosi. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kama club, maandalizi yako vizuri, kwa maana kwamba tunawaambia mashabiki wetu kwamba ile tarehe sasa ndio imefika. Tiketi zimeanza kuuzwa leo, zimeanza kuuzwa jana, lakini kwa kutangaza tumeanza kutangaza leo kwamba tiketi zinapatikana. Kwa hiyo tunaamini mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira watazinunua tiketi mapema ili waweze kuja kushuhudia huo mchezo. Ni mchezo mkubwa kwa maana unakutanisha timu kubwa, lakini kwenye ligi ni mchezo wa kawaida kwa sababu una pointi 3. Lakini kwa ukubwa tunakutana mafahari wa nchi. Kwa hiyo ni vema watu wakafanya purchasing mapema ya tiketi zao kwenye vituo ambavyo vimetajwa, na tutaendelea kusisitiza pia wawahi uwanjani mapema ili kuepusha msongamano. Sasa hivi kuna kidogo tatizo la internet la ambalo naamini linaweza likakaa sawa, lakini ili kuepusha sasa ule usumbufu ni vema tukakata tiketi zetu taratibu taratibu na kwa haraka zaidi, ili ile mwisho siku ya Ijumaa tunakuwa tumefunga zoezi na bakia siku ya Jumamosi zoezi la kuingia tu uwanjani. Lakini kimsingi tulikuwa Mwanza, au tuseme timu iko Mwanza, iko kanda ya ziwa kwa siku kama 11 hivi. Kwa hiyo zile siku za kule tulikuwa tunafanya mazoezi, zile mechi mizo kama unaziona zile, sisi ilikuwa ni mazoezi ya kuelekea kwenye mechi ya tarehe 7. Mkurugenzi wa bodi ya ligi anajua. Kwa hiyo tarehe 7 inafika tutakuja kucheza mechi. Zile kule zilikuwa ni mazoezi, na tunashukuru kwamba mambo yamekamilika na leo jioni tunakamilisha maandalizi yetu kule Mwanza kwa ajili ya kuja kucheza mechi kubwa ya tarehe 7 dhidi ya wapinzani wetu. Kwa mashabiki wote wa mpira waje waangalie mpira mzuri, timu zote ziko vizuri kama ambavyo mnasikia, ingawa wenzetu naona wana makando kando kwa sababu kuna watu wanaumwa umwa. Unajua ukishakuwa na umri mkubwa kuna vitu fulani ukifanya hivi unakuwa kidogo unashtuka, unaumwa umwa. Lakini sisi bado vijana wanachemka, wako vizuri. Kwa hiyo tunawaombea wale wanaoumwa upande wa pili kesho na kesho kutwa wawe sawa sawa, ili tutakapofika hapa tukiwapiga kusiwe na kisingizio kwamba fulani sijui alikuwa wapi, sijui fulani alikuwa na mgonjwa mguu umekuwa hivi. Tunasali na kuwaombea dua wale majeruhi wa upande wa pili wapone haraka, ili kusiwe na visingizio siku ya tarehe 7.